Ikitokea siku moja wazo la kujenga mnara wa kuzienzi kazi za walimu hapa kijijini Busumbi, mnara wa kumbukumbu za walimu na kazi zao, walimu waliolea, waliotunza na waliokielimisha kitongoji hiki chwara cha Busumbi, basi wampe nafasi sio tu walimu kama vile Madam Matilda Toho Barasa, Madam Frida Wakhisi wa Kutoi na Madam Konsolato Sore Mayobe. Bwana Zadok Mkuya Oyolo asisahaulike. Bwana Zadok Mkuya Oyolo apewe nafasi katika orodha hii maalum ya watu maalum katika idara ya masomo yanayoiweka kata yetu kwenye ramani ya dunia. Nani asiyemfahamu huyu bwana mdogo? Nani asiyemtambua? Nani asotaka kumfahamu au kuwa karibu naye yake? Mchawi tu hatataka kuwa jirani yake kama sio kuwa wake. Mfupi wa kimo, mfupi kama kigunzi, mfupi kama nyundo, ufupi wa kama mbuzi alochuchumama, mrefu wa akili, omanzi kichwani, kidimbwi cha hekima, karakana ya mawazo chanya, chemchemi ya nia njema, mwenye ruwaza timamu, tajiri wa unyenyekevu na unyenyakiwa, masikio ya kijiji, mwenye akili razini, ndoto za wanafunzi, kielelezo cha maisha, fanani wa wote wasomi na wazazi, mtu wa moyo, mwingi wa utu, baba wa kijiji kizima cha Busumbi, ndugu wa wazazi wengi, muhibu wa wanagenzi, adui wa ujinga na mkufunzi wa maisha, miongoni mwa sifa nyingine kochokocho. Kikitajwa kijiji cha Busumbi, jina Zadok Mkuya Oyolo linatajwa. Ikitajwa shule ya upili ya Busumbi, jina Zadok Mkuya Oyolo lipo pale pale. Yakitajwa majina ya wote waliopitia katika mikono ya shule ya sekondari ya Busumbi, jina Zadok Mkuya Oyolo limo humo humo. Nikitajwa muhimili ama yakitajwa yale majina makubwa, babu kubwa yaliyo maokozi ama yaliyo okozi kwa maisha ya wengi, jina hili Zadok Mkuya Oyolo lipo pale pale utalipata. Huyo ni muhimili, nguzo ya jumba hili kuu linalopendeza, yani Busumbi. Tangu miaka ile ya mwanzoni mwa miaka 2000 alikuwepo, amekuwepo na bado yupo leo hii hata baada ya miaka mingi kupita. Jina pekee halitoshi kwenye mnara ule. Naomba waijenge sanamu yake. Nataka vizazi na vizazi viishi vikikumbuka jamaa huyo. Nataka tupekue pekue na kubembua bembua historia au tarehe yake. Vizazi vijavyo vimfahamu alikuwa nani, alitoka wapi na alifanya nani. Kijiji kizima kikikosa kufanya hivi niombavyo, naomba hali ziniruhusu mwenyewe nijenge sanamu yake bwana Oyolo Zadok Mkuya. Ikiwa mwenyewe mie nitafanya hivi, basi nipewe nafasi itakapowekwa sanamu hii, nijenge zingine mbili sanamu yake, moja ya bwana Gregory Mahan na bwana Roy Ndaliro ya pili. Hawa watatu wasalie katika historia ya Busumbi, yani bwana Gregory Mahan awekwe kulia, kisha bwana Roy Ndaliro awekwe kushoto na bwana Zadok Mkuya Oyolo awekwe katikati.